Wapendwa wa Kristo wenzangu, nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada yetu ya tarehe ya 18 katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Apangata. Mahala popote mlipo, mkiwa nyumbani na mahala popote mlipo katika shughuli zenu, ningependa kuwakaribisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika siku zote za uzuri na wema. Bwana awajalie baraka zake tunapoingia katika ibada ya siku ya leo. Na kwa sababu hiyo, ningependa kualika tuweze kupata ombi kwa ajili ya somo la siku ya leo. Ee Bwana na Mungu wetu tupendaye, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Bwana na muumba wetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye tegemeo la maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye msaada wetu katika kila hali. Uinuliwe na utukuzwe milele zote. Tuwakualika katika maisha yetu katika siku ya leo. Tunapoingia katika ibada yetu, sungumuza na kutana maisha yetu katika kipindi hiki kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi ningependa niwakaribishe katika sura ya 121 ya kitabu cha Saburi, nalo ni fungu la kwanza hadi lile la 8. Lakini ningependa niwaalike kwamba katika mahubiri ya siku ya leo, tutakuwa na mengine ambayo yanafuatanisha katika kitabu hicho hicho cha Saburi 121. Mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza kuhusu uongozi na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kipindi cha hitaji. Maisha yetu na tumaini letu, asema Daudi, kwamba li katika Bwana. Kitabu hicho cha Saburi, Daudi anasema, nitakapoyainua macho yangu juu ya mlima. Anasema sehemu ya pili, kana kwamba ni swali atuliza, je, msaada wangu utatoka wapi? Na fungu lake la pili, Daudi anajibu akisema kwamba msaada wangu watoka kwa Bwana. Na Daudi haachii katika kusema kwamba msaada wake watoka kwa Bwana, bali anazungumza kwamba huyu Bwana anaye mpa msaada ni nani? Ana uwezo wa jinsi gani na ana mamlaka ya jinsi gani huyu Mwenyezi Mungu ambaye Daudi anayemzungumzia kama msaada wake? Anasema ni Mungu ambaye amesifanya mbingu na nchi. Vile vile katika maisha yetu na katika kipindi ambacho tunachokiishi kwa sasa, kuna mambo mengi ambayo yameotupata tukiwa nyumbani, tukiwa mahala pa shughuli zetu za maisha,
Ni dhahiri kwamba katika ulimwengu tunaokaa una mambo mengi, na kwa kila hali yanadirisha kwamba mwanadamu anaishi katika hali ya tahadhari na hali ya hofu sana. Si nyumbani, si mahala pa shughuli zetu, si hali ya maisha yote, hali ya mwanadamu imetishiwa katika kila njia na katika kila pande. Sawia na mtumishi wa Mungu Daudi, mwanadamu achapaki akiwa na suluhu ya mambo ambayo yamemkumba katika karne hii, na haswa katika kipindi cha sasa, haswa katika kipindi cha sasa ambapo ulimwengu tunaishi umefamiwa na ugonjwa wa coronavirus. Haitegemei umri wako, haitegemei nyadhifa ulio nayo katika uongozi, haitegemei uwezo, haitegemei zana za vita tulizo nazo. Jambo ambalo limeendelea katika ulimwengu wa sasa limetia hofu si viongozi, si wakuu wa kijeshi, hama wale ambao ni wataalamu wa kisayansi ya kimatibabu. Kila sehemu ya maisha mwanadamu ni kana kwamba ugonjwa wa coronavirus umeingia na kufahamia, jambo ambalo limeweza kushusha hofu kubwa katika maisha mwanadamu. Sio tu kwamba ni ugonjwa wa coronavirus peke yake, lakini maisha mwanadamu ulimwenguni kote na jinsi ambavyo tunavyoishi, tumekumbwa na mambo mengi ikiwemo magonjwa, ukosefu wa usalama, na mwanadamu ameishi tumaini lake likiwa limedidimia na hana mwelekeo na mtazamo bora katika maisha yake. Sasa tuunganike pamoja na Daudi anaposema, je, msaada wangu watoko wapi? Mtumishi wa Mungu katika Saburi hii 121 anasema, napotazama juu ya milima. Wadadisi wengine wamepochunguza Saburi hii wanamweka Daudi katika pande mbili, kwamba ni kipindi cha Daudi alipokuwa akiwa katika vitani. Kipindi hicho Daudi halichipata kwamba anahitaji msaada. Na wengine pia wanasumuza karibu pindi ambapo Daudi alikuwa katika sehemu ya kusafiri. Vile anaposafiri kutoka sehemu moja, asua katika safari zake zakiwa katika maponde na milima ya kuweza kukimbilia na kutafuta msaada wa kuweza kuficha maisha yake, Daudi aligundua kwamba anahitaji mahala pa kutegemea na mahala pa kutumainia. Liposa anasumuza katika Saburi hii kwamba anapojaribu ama anapotazama juu ya milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka wapi? Itatubidi tunapoishi katika maisha haya kufanya Mungu kama makao yetu, na yeye Mwenyezi Mungu ambaye aliye na uwezo mkubwa, aliye na mamlaka, aliye na njia, aliye na mwelekeo, huyu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye tunayemtegemea na kuweka tumaini letu kwake. Daudi anapozungumza maneno haya alifanya hayo akiwa na tumaini la pekee kwake Mwenyezi Mungu. Anapozungumza katika Saburi hii, Daudi hasungumzi kana kwamba ni mtu ambaye asiyekuwa na mtumaini kwake Mwenyezi Mungu,
Lakini anazungumza akiwa anaelekeza moyo wake katika tumaini halisi la maisha. Hata sisi ni vema kumtumainia Mwenyezi Mungu. Hata sisi ni vema kutarajia msaada wake Mwenyezi Mungu. Hata sisi ni vema kutegemea Mungu kwa hali na kwa vyote vile katika maisha yetu. Hatuwezi kutegemea viumbe. Hatuwezi kutegemea zana za vita. Hatuwezi kutegemea chochote kila ambacho kiko chini ya Mwenyezi Mungu. Mwandishi wa Saburi hii Daudi anasema, napo tazama juu ya milima, msaada wangu watoka wapi? Ndugu yangu na dada yangu, sijui uko katika hali gani. Jambo ambalo mtumishi wa Mungu Daudi analozungumza kuhusu anapojaribu kutazama juu ya milima, kwa upande mmoja na ichora taswira kwamba Daudi anapotazama juu ya milima, hende ikawa ni kipindi ya yeye kuwa katika ponde la maisha yake, kwamba kipindi anapokuwa katika ponde la maisha twahitaji msaada katika maisha yake. Na anapojaribu kutazama milima ambayo katika kipindi cha Daudi ilikuwa milima ni kinga kwa mwanadamu, aliweza kujua kwamba hamna tena msaada juu ya milima, na msaada wake lazima ungetoka zaidi ya mlima. Sijui mlima wako ni upi katika maisha yako. Kila mmoja wetu tuna milima mingi katika maisha haya. Kwa wengine milima yao ni wazazi, kwa wengine milima yao ndugu zao, kwa wengine milima yao ni viongozi wenye mamlaka, kwa wengine pia milima yao ni kutegemea zana za vita, na vile vile kwa wengine milima yao iende kawa ni fedha walizo nazo, kwa wengine pia iende kawa milima yao ni utajiri katika kipindi hiki. Sijui mlima wako ni upi. Sijui ni kipi ambacho umekifanya katika maisha yako kuwa tegemeo la maisha yako katika kipindi hiki. Lakini kwa mtumishi wa Mungu Daudi yuasema, anapotazama juu ya milima, anauliza, je, msaada wake watoka wapi? Ulimwengu tunaokaa kwa sasa, kuna mambo mengi yameendelea, lakini haswa kuna jambo ambalo limeendelea na kutishia ulimwengu kote. Hakuna kiongozi mwenye mamlaka yeyote katika ulimwengu huu ambaye hajatishiwa na ugonjwa wa coronavirus. Zana za vita hazijaweza kufua dafu kwa kuleta suluhisho kwa mwanadamu, haswa kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus. Ulimwengu tunaokaa, hamna pesa ambazo zimeweza kuwa suluhisho kamili kwa mwanadamu katika kipindi ambacho tunachoishi. Mlima gani ambao umekuwa unahuangazia katika siku zako za kuishi? Afya zimetolora, wenye uwezo na nguvu nyingi haijaweza kuwa kwamba ni suluhisho dhidi ya ugonjwa wa coronavirus. Lakini ningependa nisikualike ndugu yangu katika kipindi hiki kwamba zaidi ya mlima kuna msaada wa pekee ambao Daudi anaoyusungumzia. Unapoinua macho yako juu ya maisha yako, macho yako ya kiroho, macho yako ya familia, macho yako ya hali ya maisha,
macho yako ya kila jambo linaloendelea katika maisha yako katika nyakati hizi. Je, ni kipi ambacho unachokiona katika maisha yako? Ni lipi ambalo unaloliona kwamba ndilo tishio kubwa katika maisha yako? Sawa sawa na kipindi cha kiongozi Daudi, tuna mahala pa kuweza kuweka tumaini letu. Anasema zaidi ya mlima kuna tumaini na zaidi ya mlima kuna tegemeo. Ningependa nikualike pamoja kwamba tuweze kutegemea tegemeo hili ambalo Daudi analolizungumza. Mwandishi wa kitabu cha Yeremia sura ya 3 fungu lake la 23. Nabii Yeremia, wakati ambapo wana wa Israeli walipopatwa katika hali ya utata, wasilijue ni lipi la kufanya, kwa sababu Nabii Yeremia ameinuliwa na Mwenyezi Mungu kusimamia sehemu ya tumaini kwa wana wa Israeli. Alipoinuliwa na Mwenyezi Mungu, wana wa Israeli waliweza kupoteza nafasi yao ya kwamba wangeweza kutumika kama kuangazia ulimwengu. Na kisha kwa sababu ya dhambi zao, na kwa sababu kwamba katika maisha yao waliweza kupofishwa na hali ya kawaida katika maisha yao, walijipata katika kipindi ambacho wangehitaji msaada wa kutegemea. Anasema mwandishi Yeremia, nabii Yeremia, katika Yeremia ile sura ya 3 fungu la 23, anasema katika milima ya maisha, ama katika milima samani, ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani. Makutano yenye mshindo juu ya milima, ni kweli wokovu wa Israeli ni katika Bwana Mungu wetu. Daudi na Yeremia wameweza kupatana katika mtazamo wao. Yeremia anasema kwamba katika milima hamna msaada, na msaada hautegemewi kutoka katika milimani. Lakini anayetupea jibu kamili kwamba msaada wa mwanadamu unapatikana wapi? Yeremia anasema kwamba msaada wa mwanadamu huu katika Mwenyezi Mungu. Anapozungumza maneno haya, ende kawa tunakumbuka vizuri kwamba Daudi anapozungumza mambo haya, anaweza kuwa ana shabaha ya kulenga mlima wa Zayuni, mahala ambapo hekalu la Bwana lilikuwa limejengwa, mlima ambao watu walijua kwamba ni maskani ba Mwenyezi Mungu. Na wengine wengi wakachenga matumaini yao juu ya mlima wa Yerusalemu na kuta za Yerusalemu, na wakaacha kutazamia Mungu ambaye ni msaada halisi. Siku ya leo na katika ibada hii, popote ulipo, hende kawa umejenga tumaini lako kwenye mahala ambapo hamna msaada yoyote. Hende kawa katika maisha yako umekuwa ukijenga tumaini lako kwenye vitu ambavyo haviwezi kustahimili nyakati za kipindi cha sasa. Hende kawa umeweza kuchenga tumaini lako kwa mambo ambayo ni ya kupita. Ningependa kualika mpendwa, uweze kuchenga tumaini lako kwenye msaada halisi. Na Biblia inatujulisha kwa msaada halisi huu katika Bwana. Ni vyema kutazama zaidi ya vyombo, ni vyema kutazama zaidi ya viumbe, ni vyema kutazama zaidi ya nguvu na falme za dunia hii, ili kwamba tuweze kuangazia maisha yetu kwenye mahala ambapo msaada wetu halisi utapatikana. Na msaada wetu halisi wapatikana kwake Mwenyezi Mungu. Tumtazame Mungu muumba wetu aliyeviumba vyote, na katika yeye vyote vinapata uwezo na vinapata uridhisho, kwa sababu kwake Mwenyezi Mungu hamna jambo lingine ambalo litaenda kasoro,
ama litakuwa na upungufu. Ni vema kujua kwamba msaada wetu huu kwa Bwana. Ni vema kujua kwamba nguvu na uwezo wake na uzuri wake Mwenyezi Mungu wetu na baraka zake kwa kila hali na kwa vyovyote vile Mungu anazielekeza kwa mwanadamu. Siku ya leo umeishi ukijihisi kwamba wewe ni mnyonge katika maisha. Umejihisi ukiwa umedhoofika kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu ulimwengu tunaokaa hamna tena hata ibada. Ningependa kujulisha msikilizaji mwenzangu, Mkristo mwenzangu, kwamba msaada wetu huu katika Bwana. Popote ulipo, ukiwa nyumbani, unaponisikiza na kusikiliza ujumbe huu, jueni kwamba msaada halisi na wa kutegemewa na mahala pa kuweza kujenga tumaini letu ni kwake Mwenyezi Mungu. Na Biblia inatujulisha kwamba huyu Mwenyezi Mungu hakawi kuja kuwa msaada wetu madamu tunapoweka tumaini letu kwake Mwenyezi Mungu. Neno lile ambalo Daudi analolizungumza anaposema kwamba msaada wangu huu katika Bwana, haimaanishi kwamba Mungu ni wa kusubiri tuweze kupatwa na jambo fulani na kisha akaweze kuleta msaada wake. Lakini ni kana kwamba Daudi anasema msaada wake uko imara na ni sisi kuweza kuegemeza na kujenga tumaini letu kwake huu msaada wetu. Siku ya leo ningependa kukualika ujenge tumaini lako kwake msaada wa milele. Ujenge tumaini lako kwake msaada huu ambao utingiziki kamwe. Msaada ambao ulikuwepo tangia kuwekwa misingi ya dunia na msaada ambao utakaodumu milele zote. Wakati misaada mingine katika ulimwengu huu itakapoisha, itakapokuwa hairidhishi, wakati msaada ya ulimwengu huu inaonekana kana kwamba haistahimili, msaada wa pekee huu katika Bwana mpendwa. Ni vema mama unayenisikia kwamba kujenga tumaini lako kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ni vema ndugu ambao unayenisikia kujenga msaada wa kujenga tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu. Ni vema vijana wa ulimwengu huu waweze kuchenga msaada wao kwake Mwenyezi Mungu. Nashukuru kwamba katika kipindi cha sasa jala ambao tunayoyashuhudia kutoka vyombo vya habari vyadirisha wasi kwamba hata viongozi wa ufalme ama viongozi wa mataifa wamegundua kwamba uwezo na msaada wao hauna uwezo tena na uwezo kusaidia, bali msaada halisi huu katika Bwana. Ni vema msikilizaji wangu kuchenga tumaini lako katika msaada huu unapoishi katika nyakati hizi, kumtegemea Yesu Kristo mumba wetu, kwa sababu yeye ndiye anayetujua na kutufahamu vizuri, na katika yeye ndio tunapata msaada. Amen. Popote pale ulipo, ni wito wangu wa pekee sana kukualika kwamba katika nyakati za sasa kujukua uamuzi na uchaguzi wa pekee kujenga tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu nimemuona, nikamuonja katika maisha yangu. Hakika unapomtegemea yeye ni msaada halisi na ni msaada wa kudumu wa milele zote. Na kwa sababu hiyo, ndugu yangu na dada yangu, mahala popote ulipo, ningependa unapotafakari maneno haya uweze kusalimisha maisha yako vikamilifu kwa uchaguzi wa kina kwake Mwenyezi Mungu huyu, kwa sababu yeye ni tumaini la pekee na ni tumaini la nyakati za sasa hata milele zote. Popote ulipo, ningependa kwamba tuweze kuunganika pamoja katika ombi la pekee kualika Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, hivi kwamba akatusaidie kuondoa hofu zetu, akatusaidie kwa msaada wa pekee katika maisha yetu, akatusaidie hata kuleta suluhisho la pekee katika
ugonjwa wa coronavirus ambao umesimamisha mambo mengi ambayo yangefaa kuendelea katika kipindi cha sasa. Haijarishi iwapo kwamba ndio njia Mungu angependa tuweze kufika tamati ulimwengu huu, ningependa usalimishe maisha yako kwake Mwenyezi Mungu. Hivyo kwamba katika vyovyote vile maisha yako yajengwe katika tumaini lake Mwenyezi Mungu. Hata katika hali hiyo tuweze kuunganika naye katika ufalme wake wa milele zote. Na kwa sababu hii ningependa tuweze kuunganika kwa njia ya maombi. Tuweze kuomba, mpendo wangu, mahala popote ulipo, haijarishi jambo lolote lile ambalo unalolipitia, mlima wote ule ambao katika maisha yako, ningependa tuweze kuomba. Ee Baba na Mungu wetu utupendaye, jina lako litukuzwe. Ni wewe ambaye uliye muumba wetu, na ni wewe ambao ulifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani. Na ni katika wewe Bwana unayoongoza ulimwengu huu. Pasipo uongozi wako Bwana, wanaojipiga kifua na kwa kuweza kujiweka mbele, uongozi wao ni hafifu na uwezi chochote katika maisha haya. Lakini kwa sababu wewe ndiye msaada wetu, Baba, naliomba kwa uchaguzi wa nyoyo zetu, tumekuchagua kama shabaha na lengo la maisha yetu, sio tu ya sasa, hata katika milele zote. Ningeomba Bwana wa mbinguni, kwamba msikilizaji wangu popote alipo, unatambua na kumjua, kwa sababu wewe ni Mungu ujue kila jambo na kila hali ya mwanadamu kadri anavyoishi katika ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo naliomba, ee Mwenyezi Mungu, kutana nasi kwa njia ya pekee. Zaidi mno naliomba, ee Mwenyezi Mungu, kwamba ulimwengu huu ambao tunaokaa tumefamiwa na ugonjwa wa coronavirus ambao umehangaisha ulimwengu kote, Baba wetu wa mbinguni, tunaomba mapenzi yako yafanyike na wewe ukaweze kuwa suluhisho la pekee katika taharuki kubwa ambayo imeingia katika maisha ya mwanadamu. Ee Mwenyezi Mungu, tumekutegemea. Ee Mwenyezi Mungu, kwako tumetia nanga. Ee Mwenyezi Mungu, kwako tumetia tumaini letu. Na kwako, ee Mwenyezi Mungu, ndiwe wewe ambaye utakuwa suluhisho la maisha yetu sasa na hata milele. Mbariki maisha yangu na bariki msikilizaji wangu anayepata ujumbe huu popote alipo. Baba, naliomba wema wako na fadhili zako usiweze kuwa pamoja nasi sasa na hata milele, kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.